Wanasema kwamba mapenzi ni ya wawili na akipatikana watatu basi mapenzi haya huharibika. Lakini walioleta nadharia hii hawajadadavua vizuri kuwa huyu watatu basi ni nani? Je, ni mchepuko? Ni ndugu? Au ni rafiki yako wa karibu? Lakini wao wametupa tu jiwe gizani, kwa hivyo imekuwa ni kazi kwetu kumtafuta watatu katika penzi anakuwa ni nani. Kila siku duniani watu wanateswa na mapenzi. Ndoa zinavunjika na mioyo ya watu inashindwa kabisa kusukuma damu kama ilivyowekwa lengo la moyo. Lakini wapo watu ambao wanakuwa na furaha sana wakiwa wawili, lakini akiongezeka watatu tu basi furaha yao hupotea kabisa na chuki uzaliwa. Huyu mtu wa tatu ni nani haswa? Unafikiri atakuwa ni nani? Basi kwa Maina na Garma, mtu wa tatu katika mahusiano yao alikuwa ni mkwe wake na Maina, yani mama yake na Garma, ambaye anatokea kumchukia sana na yupo tayari kuvunja upendo ambao ameujenga mtoto wake Garma kwa binti Maina. Anafanya juu chini ili kuhakikisha kwamba Maina hataolewa na kijana wake. Penzi lililotengenezwa kwa kila aina ya upendo, huku furaha yao ikiunganishwa na mtoto, linakuja kuvunjwa na mama mkwe ambaye anataka kumpatia mtoto wake mwanamke mwingine ili Maina aendelee kupambana na hali yake. Msikilizaji, Sam Dafuri anatuita na anasema anatukaribisha katika riwaya hii nzuri kabisa na ya kusisimua ambayo inakwenda kwa jina la Maina Nimekupoteza. Na anasema ana furaha kubwa sana, kwa heshima kubwa kukukabidhi wewe msikilizaji simulizi hii nzuri kabisa ambayo utakwenda kuipata hapa mwanzo mpaka mwisho hapa Simulizi Zetu Media, na utapata kuenjoy, utapata kupata burudani ya kipekee sana kutoka kwenye andiko hili la kwake Sam Dafuri.